Salam alaikum alaikum salam. Alaikum salam. Dosto, hum te kabata hai, meri jam te hai, kutte. Meri hai ni hai, shababu hai, maladi hai, kutte hai. Gasi, hari ma hai, mananya si arajidi ya muhi. Ajawar saidi hari mwenti ya hatu zimbali kabla zirrema. Zimbali za hosu anane mabumbu ni male endre. Zimbali zupe kizbiyo sababu maja haja hosu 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 shababu. Kute meni shababu hai. Rante hai meri kute hai. Jute hai maladi hai. Kaapde hai meri jante zindagi hai. Meri hai kuchna meri kabri hai. Ajawata hai mwen siwa saini yesha waka usaha wajiwa juwe. Inamna kanu wajoka wansi juu inga mjuhu wa renga kamna tuwa dunga. Au uje mbahe nukadu shikari hadisi da sina hodu wa renge wajwa saini ya mweze bada hizu. Ham terene guvernerie jate mere kuta. Jite hai shefu hai damte hai mere hai kute hai. Jante re meri he, kute meri he, mera he, jante he, ne kute he. Ajawa oni he te na ama ministri wea weha vanda dunga na nae. Chaja wa oni, wanjia mwema ze famiji umijini wa wakubali ye, ima meri. Na mwezo zonsipi wa wakubali wa shidi wa kensi wa sargi ya mwezi mbade. Ziba mwezo zinji wa rasema avumbu. Masungu uka hunu wetende. Mumeri jente nene doktori merda he kutu. Jate kutu mere doktori mena he malgia. Jete malgia mena he pataz lako, tin lako, dopet lako. Neri jente he maskini he kumori he. Yopi wangwa njwa jwa njwa matabi wa hati pesha. Yemba nubuka wani kariyali inga. Milioni inga vijo shite sege na nene. Yemba tuwe mabwale yanu. Yemba nubuka wani kwa namnaji. Ezi shumengo mitaanu. Era lijana, era lukuma, cha eza jeze hija kukartu jwa manga vinge lunga bila liko jafanshie mwansiju. Kabarta he meri jante ke jate he busne he msaidiano he. Kabarta he meri jante he min he dini he. Kabarta he meri he te jani he te ke unun he. Hante kabarta he ne he. Nida ne maladi he malenre he. Jati sinji he maladi he pumbu he. Min he mal gaya. Tum hai nisha gaya. Nizu pia kwa hanzwa janja muho shababi huwa usto hau chukono wa mbara ni mwaka zini. Shahai nizu pia mwaka wa juwe. Yee na zababi mangabi. Walunu wade mewa hii jengu wa sede huwa diyo nungwa dukoka na mnati. Dosto. Amte meri he jante he. Meri baba tu he. Meri ni he zindegi kabarta he. Chune me he, doktori he, kam he, pataz lak me he, te mal gya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Garandura wa nina na wazina ni matobi wa nukoshi ya Jawar Saidi wa nsiju wa hadisi nao kwa wasa wakubalia ba guvenerasa wakubalia. Shee matobi wawe na majuka huja. Wajewa some wandu vanu bao matobibu hamanda wa shidi wa dunge nsini wa yandisi. Ni namna dribe ni zaba da kwa hadisi dafini zo eje tabu kone zidima zema bade homisa anda ho wananyasibanwa wahi marhaba ahsan